Taarifa za kitabibu kutoka hospitali ya mkoa wa Mwanza Seketure zinaeleza kuwa kijana Pasco alijeruhiwa mapema leo kutoka juu ya mnara wa kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom karibu na daraja la Mto Mirongo jijini Mwanza, anaendelea vizuri kiafya. Mwandishi wetu Projestus Binamungu, ambaye alikuwepo katika eneo la tukio hadi hospitali, ametuandalia kisa kizima. Jina lake ni Paulo Pascali, umri wake ni miaka 40, baba wa watoto wawili na kazi yake ni mchimba mchanga. Alfajiri na mapema amekutwa ameukwea mnara huu wa Vodacom, tukio lilovutia hisia za wakazi wengi wa jiji la Mwanza wakitaka kujua kisa cha kuchukua hatua hiyo. Hakiwa hataki kuguswa, Pascali amekaa juu ya mnara kwa zaidi ya saa 5 akipunga upepo angani, wakati wakazi wa jiji la Mwanza wakizidi kumiminika, kila mmoja akitoa maoni na ushuhuda wake juu ya tukio hili. Alipofika mapema karibu alipanda kabisa kule juu, akauliza watu nifanyeje hapa. Watu kwa dharau kidogo na kijana akamwambia Ajirusha bwana, hata jamaa ndo akapata zaidi. Wasihangaike na huyu mtu. Akilala leo, kesho atashuka hapo yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kiburi tu. Yaani ni kiburi tu, njaa itamtoa kule Berenge. Wewe unacheza na njaa? Baada ya saa 5 za kumungoja abadili mawazo, hatimaye chuma alichojihami nacho kama silaha dhidi ya waokozi kikamponyoka. Na huo ndio kwa mwanzo wa kufuatwa juu kwa nguvu. Kilichofuata ni kujirusha chini. Umati wa watu uliofurika hapa uliamini kuwa pengine kapoteza maisha. Kadondokea kule nyuma. Sikutaka kwenda kwa sababu mimi kwanza kabisa sipendi mtu afe ninaona hivi mbele yangu. Ni sehemu ya wakazi wa jiji la Mwanza ambao walifurika hapa katika eneo la barabara ya Makongoro kwenda airport kumshuhudia bwana mmoja ambaye alipanda juu ya mnara mmoja kwa kisa ambacho hatukubatiwa kukifahamu. Na mwisho wa siku kashuka kwa kujidondosha chini na hawezi kuongea, lakini amekimbizwa hospitali. Hospitalini Seketule wataalamu wanasema uchunguzi wa awali umeonyesha Pascali hajapata athari zozote za kuvunjika, hivyo yuko salama. Lakini tuna kama vile malaria itakuwa imepanda kichwani. Na tayari ameshaona na daktari, vipimo vimefanyika, majibu sasa ndo tunafuatilia maabara ili tujue shida ni nini hasa. Wengi walitamani kumuona shujaa huyo wa kifo aliyesitisha shughuli za wakazi wa jiji la Mwanza kwa zaidi ya saa 5. Niliingia pale dadangu kwa sababu jana nilipokuwa barabarani nilikuwa nafuatiwa na mapanga kutoka Kirumba. Na pale kuna mlinzi mmoja alinikuta pale mpaka yeye mwenyewe alishangaza. Ibili nilale pale ndani kwa usalama wangu. Licha ya maelezo yake mengi kutoeleweka, lakini anadai kuwa ana wake wawili, mmoja akiwa wilani Ukelewe na mwingine mkoani Arusha. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza. Haya, dunia rangi rangile, sio hili analile.